Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa. Arusha kutokea Dar es Salaam. Tulifurahi mno. Jamani tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo. PMBet ni yenyewe. Ni www.pmbet.co.tz. Nashukuru sana. Naitwa Noel Biseko Luoga, ni mkurugenzi mkuu makumbusho ya taifa la Tanzania. Kutembelewa leo na First Lady kutoka Finland. Sisi kwetu ina alama kubwa. Ni alama ya mafanikio ya serikali ya awamu ya 6 katika kutangaza utalii, lakini ni alama ya mafanikio ya wizara yetu ya maliasili na utalii katika kupanua wigo wa vivutio vya utalii. Tulizoea wageni wangeweza kwenda tu katika mbuga za wanyama, lakini sasa wanafika kwenye maeneo ya makumbusho. Ni uwekezaji mkubwa ambayo wizara na serikali ya awamu ya 6 imefanya kwenye kufungua mazao ya utalii wa Malikale. Lakini tatu, ni alama kubwa sasa kumbe wananchi wa Tanzania lakini wageni kutoka nje watembelee makumbusho. Kwamba ukifika katika taifa lolote, ukitaka kufahamu historia ya taifa husika, basi eneo pekee ni kwenye maeneo ya Malikale na hasa kwenye makumbusho zetu. Kwa hivyo ni hamasa kwa Watanzania, ni hamasa kwa wageni kutoka nje, basi waendelee kutembelea makumbusho za taifa kwa ajili ya kujifunza historia na urithi wa taifa, kufahamu utamaduni wa nchi yetu, kufahamu muingiliano wa taifa hili na mataifa mengine, na kufahamu pia historia ya kale ya taifa husika. Lakini mwisho ni alama ya mashirikiano mazuri baina ya Tanzania na Finland. Humu ndani unajionea historia ya baba wa taifa, tayari alishaweka mahusiano mazuri ambayo yameendelezwa na serikali ya awamu ya 6, na hivyo kupelekea kupata wageni sasa kutoka taifa hili la Ufinya. Makumbusho ya taifa tunashughulika na tafiti, lakini uhifadhi wa mikusanyo na uendelezaji na kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo tungependa kushirikiana na wenzetu wa Finland kwenye eneo kubwa la utafiti. Wamepiga hatua kwenye tafiti za Malikale, kwa hivyo eneo hili la utamaduni wa Malikale tunatarajia kuwa na mashirikiano nao. Lakini la pili ni eneo la uhifadhi wa mikusanyo ya kihistoria na kimila, mikusanyo ya kale kwa kutumia teknolojia za kisasa zaidi. Kwa hivyo tukishirikiana nao katika eneo hili tunaweza kupata miundombinu mizuri, lakini teknolojia na uelewa wa uhifadhi wa vitu vya kale kwa njia ya kisasa. Eneo la tatu ni hili la kuelimisha jamii kwa kutumia mifumo ya kidigitali, kutumia teknolojia ya kisasa. Hili ni eneo ambalo wenzetu wamepiga hatua pia. Tungeweza kushirikiana nao katika kuhakikisha mikusanyo yetu inasajiliwa kidigitali, lakini tunaweza tukaifikisha kwa jamii kwa mifumo ya kidigitali, kutumia mifumo ya internet, kutumia hii teknolojia inaitwa virtual reality na online exhibitions. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunatarajia kushirikiana nao hasa katika kuboresha makumbusho zetu. Naam, kwanza ni ujio wa Mheshimiwa Rais kutoka Finland kwetu pia ni alama kubwa. Ni mwendelezo wa juhudi ambazo serikali ya awamu ya 6 inafanya kuleta viongozi nchini na kujaribu kuweka mahusiano mazuri. Kwa hivyo ni eneo la makumbusho litaendelea kufunguka na kushirikiana nao hasa katika maeneo haya ya tafiti, uhifadhi na uendelezaji wa maonesho yetu kwa njia za kidigitali na teknolojia. Lakini vile vile itafungua mwanga kwa wageni zaidi kutoka Finland wa kimataifa. Wanapofika nchini waweze kwenda kule ambako rais wao walifika, makumbusho zetu za taifa. Kwa hiyo tunatarajia kupata wageni zaidi kutoka eneo hilo la Finland na maeneo mengine ya Ulaya. Lakini vile vile la tatu kubwa ni kwamba ataacha alama kubwa hapa katika eneo letu la makumbusho na kuhamasisha sasa jamii yetu ya Tanzania kupenda, kuthamini urithi wetu na hasa kutembelea na kujifunza. Kwa hiyo si tu wageni bali ni alama kubwa kwa Watanzania kuendelea kuja makumbusho ya taifa kujifunza kwamba kuna nini mpaka rais wa Finland amefika. Basi ndio imani kwamba Watanzania wengi watajitokeza kuja kufurahia urithi wao. Asante sana. Nashukuru sana.